Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga hii leo amekariri alishinda uchaguzi wa mwaka 2007 na kumkaribisha rais Mwai Kibaki kwenye serikali hiyo ya muungano kuepusha machafuko nchini. Raila pia aligusia swala la ripoti ya tume ya haki na maridhiano TJRC alipowapokea wanachama wapya wa ODM kutoka Narok, Samburu na Kajiado. Shughuli ya kualaki wafuasi wa vyama mbalimbali wa zamani waliohamia ODM kwenye makao makuu ya ODM jumba la Orange House Nairobi ikawa fursa ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kukumbuka matukio ya uchaguzi wa mwaka 2007. Kibaki yako nipate mimi kazi. Mimi ndo nilishinda uchaguzi. Nilishinda. Na baada ya fujo ambayo ilifanyika hapo, watu walikufa wengi, uhuru wanasahau. Wengi walioasi minofu ya Jubilee umasaini walidai kulagaiwa ushindi wakati wa mchujo kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Na Raila hakuchelea kugusia dhuluma za kihistoria umasaini tangu ukoloni. Mapendekezo ya tume ya TJRC yakisalia ndoto kwenye faili. Kama wangeweza kuimplement recommendations ya Truth, Justice and Reconciliation Commission, hakungekuwa na shida huko na kipi. Magavana Josephat Nanok wa Turkana na mwenzake John Murutu wa Taita Taveta na wabunge Memusi Kanchori, Junet Mohamed na wengine waliandamana na Odinga kuwalaki watoro kutoka Jubilee. We want to ask our brothers, tafadhalini, njooni, wacheni nyumba inayoboromoka ya Jubilee, kujeni ODM Raila atukomboe. Matukio haya ya kuhama vyama ya kijiri wakati chama cha Jubilee na muungano wa CORD vikijipasha makali kukabiliana kwenye uchaguzi mkuu uliopangiwa Agosti mwaka ujao. Mark na Maswa, KTN Leo.